hizi maneno zote Kasolo anaongea ataongee wapi? Anaongea tu vizuri ndio anajua mimi niko na video zake. Na juzi nimesema kwa status, achana na mimi ama ni post hizo video. Na mimi siwezi futa hizo video, lazima nitazituma. Kasolo apende asipende, uniharibie jina na before uniue nitakuwa nimezituma. Maanake umeniambia lazima utaniua. Ndio na afurishwe hizo vitu watu wenye unanitumia, hata nikikufa Kasolo na mimi hizo video nitapost. Hizo video zote niko nazo. Vile unasema sio eti nakupigi, nilikupigia magoti eti tungai stage. Eti mimi unipende. Yaani jameni, mimi focho ni mkali, hata kama nimeumbwa na sura inakaje, hata kama nikuwe desperate aje. Naweza enda kupigia mwanaume magoti eti nimulilie stage anipende. Tena Kasolo jameni, Si madharau na Mungu anisamee, lakini sikuna wanaume tu hata wazuri jamani na siwe wapigia magoti. Sasa mwanaume kama huyo mimi nampigia magoti nikitafuta nini? Eti tu nimesema niko na video zako. Ndio maana unaniharibia kila mahali kusema eti maneno. Sijui nini maneno mingi. Na nimekataa hizo chama unaniingiza. Mimi siwezi ingia hizo chama. Kasolo mahali huko ufikiwa na hii video, siwezi ingia chama zenye unataka niingie. Mimi siwezi ingia machama za Illuminati, machama za Ulesbian. Siwezi ingia hata siku moja. Nimelelewa kwa shida, nitangojea Mungu akuje, na siwezi. Hizo song zangu zikae hapo chini. Hadi siku ya mwisho zikwaza kusikizwa na mtu, lakini sio niingie kwa chama ya ushetani. Mimi siwezi hata siku moja, hakuna siku hata moja chama ya ushetani itawahi wini. Na siku moja watu watakuja kunikujua wewe, uniharibie jina kabisa, sema vitu zenye utasema, lakini siku yako itafika tu moja watu wakuelewe nyao wakuelewe. Na kwa sasa juu unaona wewe, unaona eti vitu zenye unaongea watu wanakusikia sana. Mimi naheshimu watu kutuma videos kama hizo, naheshimu watu tena, mimi mwenyewe najiheshimu kama msichana. Si ati mimi naongopa kutuma hizo vitu, lakini nitatumia watu wajue kitu yenye naelewa, wajue vitu yenye unanipiga ni ya nini. Njoo nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa na yani kabisa nimekuelewa, na mimi siwezi ali uniue, siwezi ingia kwa hiyo kitu yenye unaniambia niingie. Kama utafanya uniue, niue kabisa. Siwezi nikaingia Kasolo, siwezi ingia kwa hizo vitu. Eli shida ina na nikana maasi hapa. Tauwe watu malize kwa hii dunia, siku yako moja itafika. Siku itafika tu. Kwa vitu zote zenye umefanya, wacha watu wakuamini, jua ni celebu. Najua mimi hakuna mtu anaweza nisikiza. Mimi hakuna mtu ananijua. Hakuna mahali najulikana. Lakini Mwenyezi Mungu ananijua. Julikana tu kwa huku dunia, lakini kitu ya maana ni kujulikana na Mwenyezi Mungu. Najua huyo ananijua. Lakini kwako julikana, kwa celebu ongea kila mahali. Ambia watu waniua hata wanifanyie nini. Sema vitu zenye utasema, lakini watu wenye unafanya, hata huyo nyanya yako vitu zenye unamfanyia, Mungu anakuona. Mungu anakuona Kasolo, Mungu anakuona. Ongea vitu zote zenye utaongea. Niharibie jina, fanya vitu zote. Lakini jina utengenezwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi kwa roho yangu najijua mimi mwenyewe. Ongea vitu zenye utaongea.